Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam imekubali pingamizi lililowasilishwa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na kukataa kupokea kielelezo cha flash na kadi ya kumbukumbu kama ushahidi. Uamuzi huo umetolewa siku ya Jumatano Oktoba 22 na Jaji Dastan Nduguru anayeongoza jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo. Katika hoja zake, Lissu aliwasilisha sababu 4 za kupinga upokelewaji wa vielelezo hivyo, akieleza kuwa shahidi watatu wa pande za mashitaka, Inspekta wa polisi Samuel Kahaya mwenye miaka 39, hana ujuzi maalum katika uchambuzi wa video bali ni mtaalamu wa picha tuli ama picha ambazo hazijiongei, zile picha tu za kawaida ambazo yeye huyo polisi Samuel Kahaya ndio mtaalamu zaidi wa kuzichambua kuliko kuchambua video. Na mahakama imeamua kukubaliana na hoja hizo na kutoa uamuzi kwamba shahidi huyo hana sifa zinazostahili kitaalamu kuwasilisha vielelezo vya video mbele ya mahakama. Kwa hiyo pingamizi hilo la kwanza la Tundu Lissu ni kwamba limeweza kukubaliwa, lakini bado kesi inaendelea. Kwa hiyo tutaona hapo mbele kama atakuja pia shahidi mwingine ambaye atakuja na vielelezo ambavyo vinakuwa vinajitosheleza, lakini pia atakuwa na uwezo mkubwa zaidi labda kuchambua hizo video na nini, basi itakuwa ni sawa kwa yeye Tundu Lissu kuendelea na kesi yake. Lakini kama itakosekana hivyo, basi kuna uwezekano kwa kesi hiyo ikaweza kuishia hapo na Tundu Lissu akaweza kushinda na kutoka. Lakini mpaka hivi sasa dalili ni nzuri ambazo zinaonekana kwa Tundu Lissu kwamba huenda akaweza kuwa na matokeo mazuri kwa siku za usoni, kwa sababu amekuwa akipambana kweli na amekuwa akija na hoja ambazo mara nyingi zimekuwa zikiweza kuwagusa moja kwa moja wale majaji na kuweza kuona kwamba kuna namna ni kama vile anaweza kuwa yuko sawa, lakini pia bado hatujajua ni kitu gani ambacho kitaweza kujiri kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wacha tusubiri na tuendelee kuona kwamba Tundu Lissu atashinda kesi yake ama hatoshinda. Lakini mpaka hivi sasa, wakati ambapo kesi inaendelea, zimeweza kubaki siku 6 peke yake kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo marais wa bunge na madiwani watakuwa wakichaguliwa. Kwa hiyo hatujui kwa upande wake itakuwaje. Akitoka ndani ya hizo siku 6 anaweza kubadilisha kitu gani, na asipotoka pia ni kitu gani kitatokea. Wacha tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitaweza kujiri kuelekea mpaka huo uchaguzi mkuu.